yake, lakini tayari timu yake imeruhusu bao moja kwenye mchezo. Referee ni kama anatoa kadi ya njano hivi, na inaenda kwa Sadio Kanoute, mfungaji wa bao la kusawazisha la Simba. Analalamika na aoneshi kufurahishwa. Wote ni viungo wa chini ambao wamepata kadi kwenye mchezo huu. Ya sabini akiwa ni Sadio Kanoute akimfanyia madhambi Sospita Bajana, ambaye yeye ndio wailulu pale Lindi, wakimfunga lipu pana pale wengo ambao wanacheza ile festival. Kadi ya pili ya njano kwa Sadio Kanoute. Yes. Tatu Malogo amempa kadi ya njano ya pili. Azam wanamfuata sasa. Kadi nyekundu kwa Sadio Kanoute, yote ambaye alipata kadi ya njano ya kwanza dakika ya sabini ya mchezo akifanya madhambi kwa Sospita Bajana, lakini dakika ya 87 ya mchezo anafanya madhambi tena. Ilikuwa moja inatosha, lakini hakika alifanya mara mbili zaidi, ni kama ya kujitakia. Yeah. Ya kwanza pengine muamuzi angetumia busara nyingine, lakini akaonekana kuwa na ushauri.